Mambo? Poa sana. Jina? Jina ni Wycliffe Obala, mm-hmm. Fan wa City Stars. Now, mafans mmeingia mechi ya leo bure, unafeel aje kwanza? Tumefeel poa, tunaona ni kama officials ama managing wa City Stars wametuhurumia au wametujalia kwa ile hali ngumu, wakatuwekelea game bure, tumekuja mafans wote. Na wewe mwenyewe umeona, umeshuhudia venye game imekuwa. Unafikiri other teams should follow the same kwa mafans? Okay, inatakana sababu timi inalipa kiwanja, inatakana tutoe kitu, but ile kitu offer City Stars wametufanyia imekuwa ni bora. Teams zingine pia kama wanaweza amua kufanyia mafans wao venye wametufanyia inaweza kuwa ni poa zaidi. Now, Idro between Tusker na City Stars, nani amegain your point? Mwenye amegain ni City Stars, cause first leg tuliwapiga, second leg wametupea 1 point, so hiyo ni 4 points kwa games mbili. Hiyo ni, I think hiyo ni average. Kama City Stars unatarajia kumaliza position gani? Tunataka position 2 ama 3, ni sawa na sisi. Next season tunachukua hii kitu. Asante. Thanks.